Useme unasomea wapi? Wewe ni sister ya nani hapa? Alafu tuendele, karibu sana. Tupige makofi tafadhali. Okay, wewe. Oh, good morning. Welcome microphone karibu na your dental formula. Mzuri. Naitwa Gadoni. Ama mama Diana. Bibi ya Desagu. Oh. Hey, I'm going to pick up my phone. Gadoni. Nengo ina. Ocho kewa kwa wambo. Meh. I can even hear you. Oh, to the other guy. Alright. Uko sawa? Alright. Tupige makofi mazuri sana. Bara hiyo mno. Ni mmoja wa shiko. Okay, na mambo yake na mambo yake ya gereti yako. Yuko sawa. Kuna mambo yote yanakoshe. Allah. Family yote ya Desagu. Ruti ga siblings, brother,